kwa mtu yuko na nafasi ya kutofanya madhambi na mtu ana nafasi ya kujiweka mbali na madhambi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Katika sura Al-Imran aya ya 42 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba bismillahir rahmanir rahim, wa idh qalatil malaikatu ya Maryamu inna Allaha astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anasema kwamba wa idh qalatil malaikatu, na angalia pale malaika waliposema, yani waliposema na kuongea na bibi Maryam, ya Maryamu, ewe Maryam, inna Allaha astafaki, kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuteua, yani amekuteua wewe, watahharaki, na akakutakasa, kisha wastafaki, na akakutukuza, ala nisa'il alamin, kuliko wanawake wote. Aya hii ndiyo ambayo inatufungulia uchambuzi katika kikao hiki ambacho kwamba ni hasa na hasa vile tulivyosema inahusiana na wanawake, na vile tulivyosema mwanzo kwamba vipi mimi nitajenga heshima yangu kama mwanamke katika jamii yangu ambayo kwamba mimi ninaishi. Haitegemei ni jamii na gani, bali jamii yoyote ile. Lakini wewe kama wewe binti wa Kiislamu, vipi utajijenga na utajenga heshima yako? Na tukasema kwamba kabla kuingia katika darasa tutakuwa wenye kuchukua mukaddima, yani introduction, ambazo kwamba tutakuwa ni wenye kuzifata hizo introduction mpaka tuwe wenye kufikia katika natija. Lakini katika matangulizi tukasema tutaongea kuhusiana na wanawake wema, alafu kisha tuongee kuhusiana na wanawake ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwa ni wenye kuwakemea katika Qur'an, alafu kisha tuje na natija ambayo kwamba inahusiana na mwanamke kwa ujumla. Katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelezea kuhusiana na bibi Maryam alayha salam. Bibi Maryam tunamjua ni mtoto wake ama binti yake Hanna, ambaye kwamba Hanna alimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe binti ambaye kwamba atakuwa ni muharrara, ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kufanya kazi katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa katika tafsiri hizi katika tafsiri ya aya hii kuna tarjuma na tafsiri. Sasa katika tafsiri ya aya hii tutakuwa ni wenye kwanza kabisa kuangazia katika vitabu vya tafsiri ndio tufike katika natija. Na katika vitabu vya tafsiri tutachukua vitabu 4 mbalimbali ambavyo kwamba ndivyo vitakutufikisha katika natija ya safari hii yetu. Tutaanza na kitabu ambacho kwamba ni Tafsirul Mizan ya Al-Allama Tabatabai kuhusiana na aya hii. Anasema Al-Allama Tabatabai kwamba katika kitabu chake cha tafsir anasema bismillahir rahmanir rahim, wa idh qalatil malaikatu ya Maryam. Yeye ameanza na aya hii akisema kwamba wa idh qalatil malaika, na pindi ambapo kwamba malaika waliposema kumwambia Maryam, ya Maryamu, ewe Maryam, inna Allaha astafaki, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuteua wewe, wa tahharaki, na amekutakasa wewe. Anaendelea anasema aljumla, yani katika aya hii ambayo kwamba sisi tumesoma katika aya ya 42 ni maatufa. Aya hii imeunganishwa na inafungamana na nini? Ala qawlihi, na kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kauli gani? idh qalat imra'atu Imran, imefungamanishwa na aya hiyo ambayo kwamba iko katika aya ya 33
aya 39 kama hatujakosea, ambapo kwamba anasema idh qalat imra'atu Imran. Sasa hii aya ambayo kwamba tumesoma ni maatufa, yani imeunganishwa na hiyo aya ambayo kwamba tumesoma nyuma, fatakunu sharahan. Basi aya hii ambayo kwamba inayokuja mbele ambayo tumesoma saizi, idh qalat bismillahir rahmanir rahim wa idh qalat al malaika ya Maryam inna Allah astafaki wa tahara, anasema kwamba fatakunu sharahan. Hii aya inakuwa ni ya maelezo mfano wa hiyo aya ambayo kwamba tumeisoma mwanzoni, aya 39 liistifai ali Imran, inakuwa ni mfano wa aya ambayo kwamba inaongea kuhusiana na nini, ya utakaso wa watu wa Imran na utakaso na familia ya Imran, ambaye kwamba tuliona Imran alikuwa ni mume wake Hanna, lakini akawa ni mwenye kufariki kabla bibi Maryam awe ni mwenye kuzaliwa. Kwa hivyo anasema kwamba itakuwa ni kama hiyo aya ambayo kwamba aya hiyo iliyopita inaongea kuhusiana na nini, liistifai ali Imran, inaongea kuhusiana na utakaso na kuwatakasa familia ya Imran, almustamil alayhi qawlan, ambayo kwamba kauli yake ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inashumulisha, kuna kauli au kuna aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba inashumulisha nini zote hizo aya zote ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allah astafa Adama mpaka mwisho wa aya. Baada kuelewa kwamba hii aya ya 42 imeunganishwa na hiyo aya nyuma ambaye kwamba makusudio yake ni sawa na makusudio ya aya ni sawa na makusudio ya hiyo aya 39, anaendelea anasema kwamba al-alama wa fil aya, na katika aya dalilun, kuna dalili na kuna ishara ala kauni Maryama, ya kuwa Maryam ni muhaddatha, ni mtu ambaye kwamba anasemezwa, yani anasemezwa na malaika, tukallimuha almalaika, yani anasemezwa huku malaika wakifanya nini, wanamwongelesha, wa hiya tasma kalamahu, na huyu bibi Maryam anakuwa ni mwenye kusikia maneno ya malaika katika aya hiyo vile inavyoishiria, kama yadullu alayhi aidan, kama vile inatoa ishara pia nini, qawluhu, kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi surati Maryam, kama vile kuna aya ambazo kwamba zinaelezea kuhusiana na bibi Maryam katika sura ya Maryam. Inshallah Taala tutakuwa wenye kutaja hizo aya pengine baadaye, na miongoni mwa aya hizo ni kama aya hii, bismillahir rahmanir rahim, fa arsalna ilayha ruhana fatamathala laha basharan sawiya ila akhir alaya, wakati ambapo kama malaika alipomjia huyo malaika akajibadilisha akawa ni sawa na mwanadamu na vitu kama hivyo. Wasayati alkalam, na maneno haya yatakuwa ni yenye kuja baadaye. Anaendelea anasema waqad taqaddama fi qawlihi ta'ala, na imetangulia katika kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kwamba tulielezea na tulikuwa wenye kuchukua katika aya ambazo kwamba zilizopita au katika vikamba vilivyopita, fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasan, mpaka mwisho wa aya, ya kwamba anna dhalika bayan, hii yote na yote mpaka hapa tulipofika ni upambanuzi liistijabat da'wa ummi Maryam, ni upambanuzi wa nini, wa kujibiwa dua ya mamake Maryam ambaye kwamba ni mama Hanna mke wake Imran. Kwa hivyo anasema yote haya ni kwa ajili ya kujibiwa, akiendelea anasema wa inni samaitu Maryam, na hakika mimi nimemuita huyu binti yangu Maryam, wa inni uidhuha bika wa dhurriyata min ash-shaytani rajim, vile tulivyosema katika aya zilizopita, wa anna qawla al-malaika li Maryam. Sasa hapa ndo anaanza tena katika jumla nyingine, anaendelea Sayyid al-Allama akisema kwamba wa anna qawla al-malaika li Maryam, na kauli ya malaika kumwambia bibi Maryam, inna Allah astafaki, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwa ni mwenye kukuteua wewe, inna Allah astafaki wa taharaki, na akakutahirisha, ikhbarun laha bima laha inda Allah, ni kumwelezea yani vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia bibi Maryam
kwamba hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuteua, ya kwanza, kisha ya pili wataharaki, na akakutahirisha, ni ikhbarun lah. Na hapo kukutahirisha inshallah tutakuja na tutaelezea katika tafsiri nyingine, katika vitabu vingine vya tafsiri iko na maana yake pia. Lakini kama pia Said atakuwa amekumbuka au al-Alama atakuwa mwenye kukumbuka, inshallah pia tutakuwa wenye kutia ishara katika hilo. Anasema wataharaki, na hiyo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuteua na amekutahirisha ni ikhbarun laha, ni kumwelezea bima laha inda Allah, yani kwa daraja ambayo kwamba yuko nayo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Daraja ina gani? Min al-karama wal manzila, na hiyo daraja farji ila hunak. Basi anasema rudi katika hizo tafsiri ambazo kwamba zilizopita. Sasa anaendelea al-Alama ana katika hayo maelezo akisema fastifauha. Hii ni jumla nyingine ambayo kwamba ameanza, anasema kumteua Bibi Maryam. Mwenyezi Mungu alivyosema kwamba hakika Mwenyezi Mungu amekuteua, ama ile kuteua ya pili amefanya nini? Ile kuteua ya pili ambayo kwamba ile istafaki ya kwanza, katika aya hii kuna istafa mara mbili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa idh qalatil malaikatu ya Maryam inna Allah astafaki. Hii ni ya kwanza, istafaki ya kwanza, alafu ya pili wastafaki ala nisa'il alamin. Katika haya hizi lafdhi mbili ziko na maana tofauti kulingana na matumizi, ziko na maana tofauti. Ya kwanza Mwenyezi Mungu amekuteua, alafu ya pili Mwenyezi Mungu amekutukuza juu ya wanawake wote ambao kwamba walikuwa katika wanawake ambao kwamba walikuwa wako katika zama zake. Sasa ndo anasema Said fastifauha, hii istifauha taqabbuluha liibadatillah, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ile kumteua ni kumkubalia kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, watathiruha, na kumtahirisha. Kwa hivyo hapa istifaa ambayo kwamba anaongea al-Allama ni istifaa, ni kumteua ya kwanza ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allah astafaki. Kwa hivyo hii ni istifaa ya kwanza. Hapa al-Allama akiongea anamaanisha kwamba ni hii kumtakasa bibi Maryam ya kwanza. Kwa hivyo maana anasema fastifauha, hii kumtakasa ni nini? Taqabbuluha liibadatillah, ni kumtakabalia kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni ya kwanza. Watathiruha, Mwenyezi Mungu pia amemwambia wataharaki, na amekutahirisha. Watathiruha, sasa hii na kukutahirisha nini maana yake? Ni i'tisamu bi'ismatillah, ni kumpatia isma, ni kumweka mbali na madhambi, ni kumweka mbali na makosa. Yani kwa maana nyingine Bibi Maryam ni maasuma, yani hawi ni mwenye kutenda madhambi. Kwa hivyo ndio maana anasema watathiruha, na kumtahirisha, i'tisamu bi'ismatillah, ni kumlinda kutokamana na madhambi. Lakini isma hiyo kulinda huko ni kumlinda kwa yani ambaye kwamba inatokamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fahiya mustafatun maasuma, basi yeye ni mtu ambaye kwamba ametakaswa, maasuma, ambaye kwamba hawi ni mwenye kufanya dhambi. Mandugu zangu, kabla hatujaendelea, ikiwa tutasema mtu ni maasum, inamaanisha ni mtu ambaye kwamba hafanyi madhambi, na inamaanisha kwamba kulingana na silsila ya hivi vikao tangu mwanzo, kulingana na uchambuzi, ni kwamba tunaona kwamba mtu yuko na nafasi ya kutofanya madhambi na mtu ana nafasi ya kujiweka mbali na madhambi. Kwa lugha nyingine ni kwamba mtu anaweza kuwa ni maasum, yani mtu yoyote yule anaweza kuwa ni maasum. Maasum ni mtu afanye madhambi. Kwa hivyo mtu yeyote anaweza fika katika hiyo marhala ya kutofanya madhambi, na ni kitu ambacho kwamba kinawezekana. Anaendelea al-Allama anasema waruba ma yuqal au qila, na pengine inasemekana kuwa innal murada min tathhiriha, yani maana ya kumtakasa, maana ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwambia wataharaki, na amekutakasa wewe, maana yake nini? Ya kwamba ni la tahidh,
ni kwamba Bibi Maryam hawi ni mwenye kupata hedhi, haoni hedhi, yani hana damu ya mwezi kwa lugha nyingine. Fayutahayya la bidhalika an la tatarra ila alkhuruj min alkanisa. Hiyo yote ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu asiwe ni mwenye kupata dharura ya kutoka nje ya kanisa, ya kutoka nje ya maabad, ya kutoka nje ya msikiti, ya kutoka nje ya nyumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kwamba baba yake alimwombea dua akisema kwamba e Mola wangu nijalie mtoto ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kufanya kazi katika nyumba yako. Kwa hivyo yeye kutokuwa na hedhi ni kwa sababu ya kuepukana na kutoka nje. Kwa nini tunasema hivi? Kwa sababu mwanamke yani lao Bibi Maryam angekuwa yuko na hedhi kila mwezi, inamaanisha kwamba angepata dharura ya kutoka kila wakati, angepata dharura ya zahma. Lakini kwa vile mama yake alimwombea dua, baba yake akamwombea dua, ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtuweka mbali na vitu aina hivyo, ili amtumikie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hiyo ni tafsiri ya kwanza, tafsiri ya al-Allama Tabatabai. Katika tafsiri ya pili ambayo kwamba ni tafsiri ya al-Amthal, tafsiri ya al-Amthal ya Sheikh ambaye kwamba ni Sheikh wetu mkubwa anaitwa Sheikh Makarim Shirazi. Anasema kwamba katika hiyo aya, baada al-isharat al-abira, baada ya ishara ambazo kwamba zilizopita ila Maryam fi al-ayat as-sabiqa allati darat hawla Maryam hawla Imran wa zawjatihi, ambaye kwamba aya zilizopita ilionyesha kwamba ni yapi yaliyojiri baina ya Hanna na Imran ambaye kwamba alikuwa ni mume wake. Hadhi al-aya tatahaddath bitafsil an Maryam. Sasa baada ya kupatikana Maryam, anasema shekhe kwamba aya hii inaongea sasa bitafsila ni an Maryam, inaongea sasa kwa urefu kuhusiana na nani? Kuhusiana na Maryam. Taqulu al-aya, inasema aya kwamba innal malaika kanu yukallimuna Maryam. Anaanza shekhe akisema kwamba hakika malaika walikuwa wanaongea na nani? Na Maryam. Yani kwamba malaika wanafika kwa Bibi Maryam, wanaongea naye kama mtu, kama vile tunavyoongea na watu wa kawaida. Ma a'zam hadha al-iftikhar bi an yatahaddatha al-insana au bi an yatahaddatha al-insanu ma'a al-malaika wa yuhaddithuna. Yani nasema ni ufahari aina gani hii, kwamba mwanadamu awe ni mwenye kuongea na malaika na malaika wawe ni wenye kuongea na mwanadamu. Ni ufahari aina gani? Kukamaanisha kwamba lao yani anataka kusema Sheikh kwamba hapa huyo ambaye kwamba anaongea na malaika daraja yake ni daraja hali ya juu sana, na malaika kuongea na mtu inamaanisha kwamba amefika katika daraja ya juu sana tena sana. Kwa hivyo anasema wa khasa idha kanat almuhadatha khasa yale maongezi ikiwa ni bushara kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani ikiwa ni bushara njema kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hatusemi kwamba hakuna mtu ambaye kwamba duniani haoni malaika. Taban sisi wote tutaona malaika, yani wakati ambao kwamba tafariki tutaona malaika Israel, yani malaika ambaye kwamba ni malakul maut ambaye kwamba amewakilishwa kuchukua roho zetu. Hakuna mtu ambaye kwamba atakosa kuona malaika, na taban mtu atakapofariki ndo lazima ataona. Lakini sasa hii tunaongea katika dunia, ulimwenguni, yani mtu anaishi ulimwenguni, katika ulimwengu, na huko anaona malaika, na malaika pia wanamsavu, yani wanakuwa ni wenye kumtumikia, vile tulivyoona katika aya ambazo kwamba zilizopita. Ndio anasema hasa ikiwa maongezi haya ni bushara njema kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kutoka tu kwa Mwenyezi Mungu peke yake, kwa ikhtiyari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa tafdhili, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumfadhilisha yule mja, kama fi mawrid Maryam binti Imran, kama vile hasa maudhui ya Maryam ama Bibi Maryam bint Imran. Kwa hivyo inamaanisha kwamba
katika bushara hii au bishara njema ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia malaika ilikuwa ni bushara ambayo kwamba ni kubwa, haina mfano wake. Anaendelea anasema Sheikh, faqad basharatha almalaika, malaika wamembashiria kwamba bi anna Allah Ta'ala kad ikhtaraha, ya kwanza kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemchagua yeye min baini jamii nisa'il alam, amemchagua yeye baina ya wale wanawake wote ambao kwamba ni wa duniani au wa zama zake. Yani yeye ndo amekuwa ni mteule, yeye ndo amekuwa mwanamke mwema, yeye ndiye ambaye kwamba amekuwa ni mwenye kupigiwa mfano, yeye ndiye amekuwa na sifa zote ya kupigiwa. Ya kwanza. Ya pili, wataharaha, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Sheikh kwamba na amemtahirisha, amemtakasa, wafadhalaha, na akamfadhilisha. Kwa nini? Bisababi taqwaha, amemfadhilisha, amemteua, amemchagua, amemtakasa. Kwa sababu gani? Bisababi taqwaha, kwa ajili ya taqwa yake, wa imaniha, na kwa ajili ya imani yake, wa ibadati, na ibada. Madada zangu ambao kama mnafuatilia, taqwa inaweza kukufikisha mbali, imani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inaweza kukufikisha mbali, ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inaweza kukufikisha mbali. Ukimwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sana, ukimwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ukiwa na uchaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dada zangu, mtakuwa ni wenye kufika katika marhala ya juu sana. Sasa ndio maana Sheikh anasema kwamba hajamteua tu hivi hivi, bali amemteua kwa ajili ya takwa yake na imani yake na ibada ambayo kwamba alikuwa anafanya. Sasa anasema kwamba hadha, yani anaendelea Sheikh anasema kwamba hadha, yani kwa maana haya ambayo kwamba tumeyasema, inamaanisha kwamba anna Maryam, ya kwamba bibi Maryam kanat a'zamu nisa'i zamaniha, yani yeye alikuwa ni mwanamke bora katika zama zake, alikuwa ni mwanamke mwema katika zama zake. Wa huwa la yataharaf, na haigongani, maa kauni, na haigongani na hadithi nyingine. Hapa mtu anaweza uliza, sawa, ikiwa bibi Maryam yeye ni mbora wa wanawake wote, na huku tunapata kuna hadithi zingine zinasema kwamba inasema bibi Fatima ni mbora wa wanawake wote. Je, kuna mgongano? Sheikh anasema hakuna mgongano. Kwa nini? Ndio anaelezea, anasema wa huwa la yataaradh, na hadithi hii ambayo kwamba tumesema la yataaradh, haiwi yenye kugongana, maa kauni sayyidati al-Islam, ya kwamba pamoja na kuwa bibi Fatima ambayo kwamba ni sayyida wa Uislamu, ni sayyidati nisa'il alamin, ni mwanamke bora katika dunia nzima, ambayo kwamba ni binti yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo haigongani, na pengine baadaye tutakuwa nenye kuona kivipi haiwi yenye kugongana. Yani tukisema bibi Maryam ni mwanamke bora ulimwengu mzima, na tukisema bibi Fatima ni mwanamke bora, ni mwanamke ambaye kwamba ni bora zaidi duniani nzima, je, kuna mgongano? Yani kuna taarudh? Na je, kukiwa na taarudh, je, hiyo taarudh ina tatizo ndani yake ama haina tatizo? Inshallah taala tutakuwa nenye kuelezea baadaye. Kwa hivyo mpaka hapa tumeona maneno ya Sheikh kwamba katika kitabu chake cha Tafsirul al-Amthal, na ameelezea vizuri kwamba kama ni mwanamke ambaye kama ni bibi Maryam, yani amefika katika mustawa huo kwa ajili ya ibada zake, na amefika katika mustawa huo kuweza kuongea na malaika kwa ajili ya takwa yake na imani yake. Tuende katika kitabu kingine, tafsiri nyingine ambayo kwamba tulisema tutachukua tafsiri 4 ya miongoni mwa tafsiri za Qur'ani tukufu. Tafsiri ya 4, tafsiri ya 3 ni kwamba anaelezea, anasema warada fi tafasiri al-Manar. Sheikh katika kitabu hiki ambayo kama Sheikh Musin anasema katika kitabu chake, katika tafsiri yake Tafsirun Nur, kwamba warada fi tafasir al-Manar, yani imepokewa katika tafsiri mbalimbali, tafsiri ya Manar,
na tafsiri al-Qurtubi. Tafsiri al-Qurtubi pia tutakuwa wenye kuitaja baadaye kwa dharura. Kwa nini dharura ya kuitaja? Ni kwa sababu imetajwa hapa. Sasa tutakuwa wenye kurudi katika tafsiri yake, tuone tafsir al-Qurtubi anasema nini katika kitabu, katika aya hii. Alafu tuna Ruhul Bayan pia amekuwa mwenye kutaja, na Tafsirul Kabir. Yani katika vitabu hivi vyote, tafsiri ya kwanza Tafsirul Manar, Sheikh anasema katika, yani imepokewa katika tafsiri ya Qurtubi, imepokewa katika tafsiri ya Ruhul Bayan na Tafsirul Kabir, anna yakuwa khaira nisa'il alamin, wanawake bora duniani ni arba'un, ni wanawake wanne peke yake. Yani wanawake bora zaidi ni wanne peke yake duniani. Ya kwanza ni Bibi Maryam. Yani mwanamke, hata akwe mwanamke ni bora kivipi, akwe ni Miss nani, ni Miss World, akwe ni Miss Universe, akwe ni Miss nani, Miss nani, akwe ni Miss yoyote yule ambaye kwamba mtu anaweza tasawwur, awe yuko na sifa ina gani huyu mwanamke katika zama hizi na katika zama zilizopita, awe yuko na sifa gani, awe yuko na urembo ina gani, awe ni mzuri aina gani, awe anapendwa vipi, awe anapatiwa zawadi vipi, awe analelewa vipi, awe anatunzwa vipi, hata kuliko mayai. Lakini anasema katika, imepokewa katika kitabu cha hivi vitabu ambavyo kwamba tumevipokea, ambayo kwamba tumevitaja afwan, kwamba khaira nisa'il alamin, wanawake bora zaidi ni wanne. Ya kwanza Maryam bint Imran, mwanamke wa kwanza nani? Ni Maryam bint Imran. Kwa hivyo wewe hata kama uko na uzuri aina gani, wewe hata kama uko na shepo aina gani, wewe hata ukipendwa na nani, ukiambiwa maneno mazuri na nani, ujue kwamba kuna yule yuko juu yako ambaye kwamba ni Bibi Maryam bint Imran. Hata uwe vipi, hata uwe unang'ara kama taina gani, ujue ambaye kwamba yuko juu yako ni Maryam bint Imran, ya kwanza. Alafu wa pili ni nani? Ni Asia, Bibi Asia. Bibi Asia ambaye kwamba tulikuwa wenye kuongea kuhusiana naye mwanzoni. Huyu pia Bibi Asia ni mwanamke bora. Kwa hivyo hata wakiwa ni nani na nani na nani, ujue kwamba kuna yule mbora zaidi yako wewe. Alafu Khadijatul Kubra, mama yetu Khadija ambaye kwamba ni mke wake mke wa mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye kwamba ni mama yake Bi Fatima Zahra. Huyu Bibi Khadija pia, Bibi Khadija ana maqam yake, ana heshima yake, na pia ana daraja yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ukiwa mwanamke na gani, ukiwa ni mbora vipi, umpiti Bibi Khadija, hata ufanye nini, uende wapi, wezi mpita Bibi Khadija. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba katika hadithi, Uislamu umesimama na vitu vitatu. Miongoni mwa hivyo vitu ambavyo kama vimesimamisha Uislamu ni mali ya Bibi Khadija. Mali ya Bibi Khadija. Sasa hizi katika zama zetu, madada zangu naongea na nyinyi, katika zama zetu hizi, mwanamke kama mwanamke, wakati ambao kwamba mko na mawasiliano, mko na mahusiano, wewe uko na mahusiano na mtu, hapo ndio utaona mwanamke anafanya bidii, anafanya hiki, anafanya kile kwa ajili ya mume wake ama kwa ajili ya rafiki yake. Lakini wakati wa kutengana, utaona sasa ndo atasema kwamba mimi nimemfanyia hivi, mimi nimemfanyia vile, na mimi nimemfanyia vile. Bibi Khadija hakuna hata siku moja ambayo kwamba alisema mimi nimefanya hivi kwa mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na amemsubiria, amekuwa na subra katika shida, wakati ambao kwamba wamefungiwa, wamefanywa sanctions katika Shi'b Abi Talib, katika ile bomu ya Abi Talib. Miaka 3 wamekaa ndani, hawana chakula, hawana nini. Waislamu wakawa ni wenye kwanza kula karatasi za miti, majani ya miti. Lakini Bibi Khadija amemsubiria, mali yake yote ametoa fi sabilillah, fi sabilillah. Madada zangu, hata uwe nani, maqam ya Bibi Khadija huwezi waifikia. Lakini ni wasia wangu kwamba, na ni wasia wetu kwamba, ukipata nafasi ya kutenda wema dada yangu,
tenda na tawakkal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tawakkal kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tenda mema yako na usahau kama ulitenda, na yote sema minafanya hii kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alafu mwanamke wa nne ni Bibi Fatima Zahra, binti ya mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huyu bibi yetu Bibi Fatima Zahra pia yeye ni miongoni mwa wanawake bora zaidi duniani. Kwa hivyo hawa wanawake katika katika kitabu chake au tafsiri yake Sheikh Mohsin ameweza kuanza na nini? Ameweza kuanza na maneno ya hivi vitabu kwamba wanawake bora zaidi ni wanne. Inshallah taala katika baadaye katika darasa ambazo kwamba zinakuja tutakuwa wenye kuelezea na kuangalia Sheikh anasema nini katika kitabu chake, anaelezea nini katika kitabu chake kuhusiana na aya hii ambayo kwamba tuko ndani yake, ambayo kwamba ni aya ya 42 ya sura ya Al-Imran. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.